Jukumu letu ni mpango wa elimu jamii kwa kutumia sanaa ili kuzua mjadala katika kaunti zote 47 kuhusu usimamizi. So ni furaha yangu kukaribisha rafiki yangu. She epitomizes the strength of a woman, and for me, I think she's a real hero. She's doing a lot of good work here in the coast. So ningependa kumkaribisha rafiki yangu, Madam Amina Sud, Regional Coordinator, IEBC. Karibu. Assalamu alaikum. Jamaa, mbona mmelalala? Anyway, hamjambo tena. Mwanzo tutamwamkua mheshimiwa Bwana Hassan Sarawe. Haya, mpaka nakuita Sarawe. Karibu sana kwa jukumu letu. Na tumemwona amelitukua jukumu lake kama mheshimiwa, si ndio? Mimi mwanzo nampigia makofi. Kisha na sote tulioko hapa tujipigie sisi wenyewe makofi. Manake kaunti ya Mombasa ina voters 500,000. Na leo hapa tulioko hatufiki hata 100,000. Na haya maneno tumeyazungumza, tumeyaeleza, tumeambia watu kwa kila namna, kwa maredio, kwa mitandao, lakini leo tulioko hapa hatufiki hata, nakwambia hata 100,000, 50,000 hatufiki. Kwa hivyo ni lazima tujishukuru sisi wenyewe kwa kujitambua kuwa tuna muhimu wa kusikiza na kuelewa mambo yanayotuhusu. La pili, nataka kuambia kama mama wa IEBC, huwa nasikia kuumwa sana nikijua hatutoki kujiandikisha. Mwanzo ni jukumu lako kama mwananchi kwenye katiba, kitengelo cha 38 cha kuambia wewe una haki ya kutoka kwenda kujihusisha na mambo ya kura. Ikiwa mpaka sasa bado nina watu takriban 94,000 ndani ya kaunti ya Mombasa sijawaandikisha. Na si kwa sababu sina ofisi. Ofisi 14 ziko wazi. Ofisi 6 sorry zilioko wazi ambao ziko hapo na watu hawataki kuja. Utaamini tangu mwaka jana April mpaka leo waliokuja kujiandikisha ni 5,000 tu. Katika laki nzima 5,000 jamani ni mwaka mzima. Na hii ni haki yako, si haki ya Hassan Sarai peke yake. Ni haki yetu sote hapa. Kwa hivyo la kwanza tujilaumu wale ambao hawatoki. Najua si nyinyi. Ni wale ambao hawako. Kwa hivyo nawaomba mliopo mkitoka hapa muende huko mnakokwenda na mtoe watu waje kujiandikisha. Mpaka hii leo tangu asubuhi mpaka sasa hutaamini waliokuja kujiandikisha ni watu 12 tu. Officers 12 wako pale. Kila ofisa na timu yake. Na mimi na wenye kunisaidia kunileta. Imagine watu 12. Hiyo ni pesa mumeyapoteza ya serikali. Nasikia uchungu manake mimi pia nakatwa. Ndio maana nikapata hili jukwaa leo nikasema lazima nijitetee kama Amina. Pesa zangu zakatwa na watu hawataki kutumia nafasi yao. Kwa hivyo ninaloomba mkichelewa au msije mpaka 2017 ninaloambia yale mapesa ya mgao wakati counties zikigawanywa pesa, nyinyi sherehekeeni. Manake kaunti ya Mombasa itaambiwa haina watu, kwa hivyo haina haja kuletwa mapesa. Kwa hivyo kia pesa hazikuja, mambo hayakuwa, msimlaumu mtu. Angalia nyumbani kwako, mimi nilijihisabu kama niko kwenye nchi hii. Ikiwa hukujihisabu ndugu yangu, lia na mto wako. Asanteni na Mungu awabariki.